Mr. Speaker, si jambo la kawaida. Usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi. Si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wameconfuse huyu mama paka mama afanye kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi. Nataka nionye ma MCA wale wameungana Kiraitu Murungi na Munya, mwachane na huyo mama. Mumeoa. Mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa. Ama nitawakujia. Hey. Mimi one on one itaendea Kiraitu Murungi na Munya. Juzi mumetengeneza mbolea fake. Bwana mkuu ongelewa. Kama kuna mtu inafaa ende nyumbani, ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Linturi. Huyu ako bado kwa ofisi. Lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa MCA. Onyo kwa Kiraitu Murungi. Onyo kwa Munya. Don't be a stupid Munya. Be a learned person. Tuelewe katiba yetu ya Kenya. Imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case. Point number two. Now this I'm speaking English. Point number two, Mr. Speaker. Wamesema ya kwamba ati Raila Odinga ameingia, Ruto ameingia ODM ama Raila Odinga ndiye ameingia UDA. Mjue kwanza mnaongelea kuhusu nani? Mnajua ni nani mnaongelelea? Raila Odinga ni mtu mwingine tofauti. Wewe unaweza fikiria mambo yako na yeye yako na plan huko ndani. Sasa unaona vita iko huko kwa UDA. Malala nyumbani. Kashagwa pia anataka kwenda nyumbani. Unajua Raila Odinga wakati aliingia kwa Moi, Moi iliisha. Ilikuwa inaitwa KANU ama nini? KANU iliisha. Mnaweza fikiria Raila ameenda kwa UDA. Kumbe UDA ndio chama inaisha kabisa. Hiyo ina hiyo mahali Raila Odinga ameweka makucha. Raila Odinga ni chui. Inagwara ni anaitoa gozi yote kwa yote. UDA inaenda kulala salama. Mwingine anasema oh, ati upinzani haiko, ati oh, tumewekwa kwa ona wa mama wale hawakufanya biashara wakiwa wasichana. Mr. Speaker, mwingine anasema ati oh, upinzani haiko, mara oh, upinzani imewekwa kwa mfuko. Mimi kama Nurokanga, unajua saa zingine ukiongea kwa hii media kuwa mtu uko na akili. Wacha tu kuongea tu unaongea tu unaropoka. Unafurahisha watu. Yes. Na hakuna kitu ya maana unaongea. Yes. Nonsense. None and void. Hizo takataka zote. Mimi kama Nurokanga. Mimi kama Nurokanga. Nasemanga hapa kila siku. Mimi, Mr. Speaker, jana, juzi na jana, ati niliongea kwa Kindiki. Ati sasa watu wanasema, oh, nimewekwa kwa mfuko na serikali. Sasa, Kindiki ametoa 900,000. Nikozo kumupigia asante. Ati nikisema asante, nimewekwa kwa mfuko. You are stupid and you are not thinking. Kizungu. Tell them. 900, misafika niketoa watu. 900. Yo ni milioni. Imekozo 1,100 ingie milioni. Niketoa watu. Nikozo kuambia Kindiki. Kwanza sasa wacha niambie Kindiki nataka kukusalimia one on one. Waone foto kwa mtandao. Mimi niliongea kwa sababu Kindiki alinisaidia. Mtoto wangu alikuwa Kinyata. Hata hii bunga alikuwa anapanga mchango. Na Kindiki akakamu out. Akatoa 900,000. Sikupewa kwa mfuko. Mtoto yako kwa nyumba. Makosa yangu iko wapi? Hakuna mtu ameniweka kwa mfuko mimi. Na kama mahali kuna chakula mimi nitaenda nichukue na nikae upinzani. Hey. Kwanza hapo upinzani ndio pesa iko. Wale acha wale wakinomoshwa anasema wako kwa serikali. Njia itawauma. Hapa ndio mimi naongea naitwa. Kuja unataka aje. Niko na watu wangu anataka chakula. Chika hii peleka. Hapa upinzani mimi niko upinzani. Mimi hakuna mtu anameniweka kwa mfuko. Kama Oscar Sudi ataniita anipatie 5M.
nimkataze arudishe hiyo pesa na